mwakidewa kambio dosi, wacha hizo dosi, dosi. Saa hizi yu, ako mirele FM, unachua ukiyo mudomu isaidi, saa hii nani ako mirele FM, si ni mwakidewa. Mwakidewa mkupa kwa hui. Walienda mirele mwakidewa, wacha hacha uchinga. Mkuta hizi, atakura mbara kinabii, ndio wakuleni wa maisa. Manchester City inaitua Man U, Chelsea inaitua. Hebu panga ya Man U. Man U na Chelsea. Na sasa. Napanga Man U na Chelsea. Man U na Chelsea. Sasa upangie. Waje nikupange. Ya Man U. Goalkeeper ni David De Gea. Defender anaitwa Zergan. Kiungo cha kati anaitwa Antonio Valencia. Anaitwa Ndereira. Anaitwa Smalling. Anaitwa Baba Alex Sanchez, anaitwa Pogba, apande kere kere, anaitwa Jesse Lingard, anaitwa Fellaini, anaitwa Romelu Lukaku. Wao ni wasambulishi wa Man U.